Naitwa Najma Atik. Mimi ni mkazi wa Witu, Witu Town. Leo tumetembelewa na Kiunga Youth Bunge. Wametuongelesha kuhusu sheria na paralegal. Wametufundisha kuhusu sheria na kutuelezea sheria kwa ni mfumo wa masharti yanayowekwa kwa kuendeleza community na hayo masharti yafuatiliwe na community. Tumejifunza mambo mengi, mambo na mashamba, namna mashamba aina za mashamba ziko ngapi, ardhi na sheria za ownership, sheria za kumiliki hayo mashamba, haki za watoto, haki za kina mama, haki za binadamu na haki za watu wote kwa ujumla. Vile vile Kiunga Youth Bunge imetuelimisha kuhusu mifano ya makoti ambayo ni High Court, Supreme Court, Kadhi's Court na nyinginezo. Tutoa shukrani za dhati kwa Kiunga Youth Bunge kwa kutuletea project kama hii watu wa Wito. Tuwashukuru na tuwaomba wazidi kuletea projects nyingine kama hizi. Na tuwaahidi kuwa tutafikisha ujumbe huu mashinani kama walivyotuomba. Asanteni sana na Mungu awabariki.